umefanya? Utampataje Salome? Nimepata tu nimeitikia kufanya hii kazi, lakini Nini umebeba mzito hivyo? Na nitoka sokoni. Eh, habari zenu? Nzuri, habari yako? Mzuri sana. Aki siku mingi? Eh. Unaendelea aje? Mzuri sana kwa. Eh. Hata sisi hatuna ubaya. Naona. Hata leo? Mmeamua tukuje tuangalie maneno ya Salome. Niliwaona katika baraza leo. Haya, ulikuwa? Umesikia basi tunatafuta Salome. Na huyu Salome, nisijui yuko wapi. Najua alikuwa hapa siku ile kabla apotee. Uliongea? Tuliongea. Nilikuwa tunamwambia kuhusu hawa vijana. Akasema ataangalia na aongee na chief. Akatoka akaenda kwa mkucha. Kuongea na nani? Na Marco. Marco? Hey. Una uhakika? Kuna mtu mwingine na mbuchari hapa? Kuna? Si ni Marco tu? Marco peke. Nachelewa sokoni. Hebu nisaidie nishikieni hapa. Sawa. Asante. Sawa. Haya, mimi niende mtafute Salome. Acha tu. Naomba mumpate. Akitupata. Haya. Twende. Magdalena, sasa? Fit. Unaendelea aje? Vizuri tu, sina mengi ya kusema. Na mzee, ako ndani? Ametoka kidogo. Sasa, tulikuwa nataka kumuuliza hii maneno ya Salome. Tumeambiwa alikuwa hapa. Kweli? Sikumuona. Tumeambiwa na watu kadhaa huko nje ati alikuwa ameonekana hapa hiyo siku. Oh. Walikuwa hapa akaongea na mzee lakini sijui ni juu ya nini waliongea tu. Nini ni magani? Nini lakini? Hakuna kitu utuambi. Mbona unastuka hivi? Tafadhali endeni. Endeni tu. Hapana, hakuna mahali tunaenda. Tafadhali endeni. Marco alistaki mpote kama Salome. Marco akiopata hapa, tafadhali. Marco alikuchapa hivi? Hapana. Marco ananipenda. Ni vile tu mumkosea wakati mwingine. Hii si kukosea mtu, kwani wewe ni umbwa? Wacha kuongea hivyo. Marco ni mzuri, anatulisha na anapeleka watoto shuleni. Sitaki kutuharibia maisha. Tokeni hapa tu. Salome akikuja, alikuwa amekuja kuongelea hii mambo. Hii na mambo mengine tu lakini tuko sawa. Endeni tu tuko sawa. Hapana, huko sawa. Amesema tuko sawa. Tunataka nini hapa tena? Tunataka nini hapa tena? Kevu. Na mkae huko eh? Nikiwapata karibu na mke wangu tena.